Wewe, wacha kutufanya kiza hiyo. Katika kijiji ya Kavete kulikuwa na kijana, alikuwa anaitwa Joroge, nikimemuka Mujoro. Kamujoro, Kamujoro, alikuwa na bidii sana, alipendwa na watu. Igawari kata sure, alikwenda university kupaka rangi. Kamujoro, Kamujoro, akiwa university alipata murepo. Akamwambia jina yake ni Lose kutoka Nyeri. Gai papa. Kamujoro, Kamujoro, nawe Kamujoro, Kamujoro, ni wewe Mungu. Nilikuwa ninaketi night and day nikingoja mtu anisaidie beta nipeleke mbele. I was a dreamer nikidream big, nikiwanda nini nitadu. Nilipray every night and day, nikakry every night and day. Nilipray mungin everywhere, nilipray mungin everywhere. Kulia kote kulikuwa ure, sante Mungu kwa talanta. Talanta yangu bayo Mungu alinipa. Natumia talanta yangu iniweze kuenda mbali. Mababa, asante Mungu kwa kipawa. Nipe mababa, nipe mkwedi kwa mbezi. Natumia talanta yangu bayo Mungu alinipa. Natumia talanta yangu. Ya mi fichika anaona.
siri uliona. Umekosa chakula, mavazi, hata pesa. Ya nyumba, karo ya shule, hata mchumba. Unadhani sasa dunia imefika mwisho. Jamani inaniuma mimi nikikumbuka Pamela niliyemjua, sasa yeye huwa eleweki. Sunday school tulishinda pamoja, shuleni tulikuwa kwa CU, mpaka wakati tulimaliza shule ndipo hapo tukapoteleana. Alinifanya nimjue Mungu, juni yeye alinihubiria. Mara yeye akaanza kuwaka kanisani akapotea. Sasa yeye wanalewa mtaroni pia nalala. Polisi wamemshika pia wao hata wamechoka. Pamela njoo kwa Mungu, bado anakupenda. Ni nini kilichokufanya kwake Mungu we uhepe? Tulienda shule pamoja naongea na Pamela. Tulienda kanisa pamoja I'm speaking to Pamela. Pamela njoo kwa Mungu, ni nini unachotafuta? Kama umeinua, mama, imani yangu, bebe vile unanita.
explosion down your heaven. In Kisumu, them party like so. In Mombasa, them party like so. Don't go away, them party like so. You're not cool, na Robi, the hot guy, bad. Bado na angalia juu, furi furi. Wali ninyanganya shati, nika wapa suti. Sari, sari, satisfaction truly. Utamu wa matisha, it's a holiday. It's a holiday, it's a holiday. It's a holiday, it's a holiday. In Jesus, you party like so. Hey, I'm everyone, I'm a place so. It's a holiday, it's a holiday. Time when we go and have party time. Triple entrance skill, party time is not a shy time. Call your friends, I call me friends, or maybe we can go out tonight. Call your friends, I call me friends, we are going to party tonight. Somebody say, in July, so we party like so. In July, so we rapping like so. In July, so we jumping like so. Sorry, not friends, not friends, but not fucking ones. Order, solid as a rock. Global is to the thunder, sure the bodies. Order, solid as a rock. Push up on the one deep, this how we are one. So order, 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 order. In Jesus, we party like so. Hey, I'm everyone, I'm a place for now. It's every day, it's every day. Yeah, it's a holiday. It's a holiday. Gara nige muna thengi muna murari wa session ya mahiga matoto eitha ringi muri juma modi wa mweri igiri aha muna nyore da kura ni Saturday ya mbere piu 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 mweri wa kanana mwaka ni uthirire VJ ili tore kwa itakuwa vya MC Deno kuna kwa itakuwa VJ sawa sawa leko ikari ya VJ kishaka tuika VJ doi kwira wa mkodo wa kodo kaka mjena mkodo wa kodo kwa atake. Hito rekoza kwa MC Deno, karibu sana idare rita kuhulia mtuko niyo wa gospel music. Tuena VJ Greg, mambo vipi? Kweru watea? Kweru. Gaidiri ya mwira ready? Marora hii, karibu kwe shesha niye na hama hii matato wano kutatala mtuko niyo VJ wa gospel. Gospel, idare rigu, tukotuka niya nyebo. Jega mwono makiri ya siya gospel. Na ukodhi nabere kwa jitia riboru wekone kwa nika SMS ya kukato kila 22330. Waje tina kiko mtuko niyo VJ nigeza nyone SMS yu na hinya mwono makiri ya. Udia dini wa mtabro kwa Facebook wa deke kigo mtukoni ya wa VJ ya ikorodo ni fan already. Weda udi utuweze utu like na idu tuko like ikoro weda the official fan page ya mtukoni yo. Umode ya ritariki igiri mwari wa kanana. Weda tuko togoli ni kiyo ikoro godini wa ifukuria John 316. Kiyo hati ya mwari ya VJ John 316. For God so loved the world. Wewe kiyo yo. Ereda hii. Sasa, John 3:16, okay, the kiriari, adogi moe the verse, yeah, 16, for God so loved the world, that he gave his only begotten son, that whoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. No, ni, onagwadaga verse 17, muna makiri ya todo yoneo, ina kiyo kiragwadaga gito, goliwe mozi, for God sent his son into the world, not to condemn the world, but the world but to bless the world in him, that the world will be saved. Okay, verse 18, that that he believeth in him will not be condemned but will be blessed. Okay, no though mess you go you weka mnaona biblia yako hii na yako na ya whoever got it and so forth. No kio kira da kwada tugana na nidiri kiwa ni hauri gatiri ati ngai datumire mwana wake nigetha oke a kodem biko kodem ko biko tena gikuyu kana ni uka ko criticize kana ko ku kodo thini wa thi okio nigetha thi othe ikahonokio ni undu wa kio giake bwana sifue sana VJ uke ho etwa jereni to idi. Father, we come for you this evening. We thank you for everything. We glorify your holy name for everything you've done. And in Jesus' name we pray and believe. Amen. I thought VJ Greg at the hoya. Hey, to call Nahida Ragamu. By the VJ, Viki Akwe, correct the Hanapia. Do you mean it? Umoja mbona namuna na mono hari ni tondo umothe ni ndoka na rwimboro ria njurite njugite ni ngaina na ngemwona ni ngaina umothe ndira ruo thini wa session ya mahiga matatu tukirona kari ya mbere piu hapa ya kuda na rwimboro ina ruo thank you to my VJ.
sio ke moto arera Geranirire amwisho wino kitio ke mukora Agekwira ne muno wo ke mososora magoro Tera tera Ewa tenera ginyare atendege domo tuge Tera tera Omotuge oko motuga kinya igwene kwini Kinya na mosie gatene Kinya na mosie gatene mukoro na kahinda Omotuge oko motuga kinya igwene motumia Tera nerira mwisho omore tega kadi kawedo Ukia dikasi uonjego kemwira ure oraigwa Jera nerere amwisho wamohe beirie wega Ukimumu munyawego kemwira nekwede te wanie Ewe tenera ginyare atendege domo tuge Atene ginyare Omotuge oko motuga kinya igwe nekwini Nekwini Kinyaga mosiega tene mokoro na kahida Mokoro na kahida Omotuge oko motuga kinya igwe ne motumia Kato akwa, kato akwa, kato akwa, kato akwa Boiko tiga tutahe Make it tight. Money's on my skinny. Main Switch Production. That was a
kunya waona besha shiao no makinya hatu na mafitwa mauma mwale noni nijue mwaki mwe wakaga utile moto ke momora oyo kage kanyomba ame akima kaga na maka noga makeru to watu geti na kia inya jaka igoro liaku wendewe mwaki ulia wakaga ukare mwaku momoka dina wedi kienga mzekane uho tageri ya maodo Rokozi, no no ginyo koro riu wi na urathimitwo vokali ndugai murathimitwo vokali ege ni ni dikire murathimwo na we ndugagithikire ni ni amene ni ngeka beating ndugihota ndugihota koro teke ote we kazi utare muhe ke ke ah Michael ga pere so iko ju I like Kamjoro song how who is that artist behind it behind that song ah na nitapata hiyo song aje huku Embu Titima sawa Deromeo sawa uzo na mwini ne legio muno ni dua ku Mike ne tukro tugina tugina dore hii iba urogi ukinye na wahari ya hothe ori wabo hii wambo waga itira igat hey MC Deno VJ na VJ niko live na nyinyi na uko gosa dragos na uko gosa dragos hamo na inywe mko jutu sana ruboru mwerua David Mambo featuring Kingori na Grace Mwai Rocio nigetha jukire nyajie kuruga ruga be blessed guys tawo an gaiti thegyo muno sio ni RM muno wa Facebook fan page wambo onake ni Joyce wambo onake rajere mutaboine wega muno makiria thegyo nadu agothi na mbere gutwandikira na Aure siro kana go togo ituke ithomaga nge tuko tugithie na mbere ga muno makiria 22330 ndo makaja na ome mutabuino ga muno makiria ngi muno VJ ni ndo agu tuthakira ni bishi wa kurugitha ka u mbere yoguo wazi titima shoko jutu sana bide slogan hiyo ni nini tita muno go guko aga ni tumithaka muno hi John akajira nake e mutaboino wa 3 stone na yathi na mbere gutwamukira na njira njega muno Charles King ni ruri buru ya arakorwa gitia wazi kuma county ya Murang'a tuikuo muno
na nitradi na abere kumuwa mukira na jiraja wa mukira makiria good show. Wow, mawe na mwadi na abere magirete mweno yo, Vijay. Mwena abuna we, nuhari ili ya kutha karibaru wako, no we reke guire. Hidwe kituwa tiga na we haa hale, ndadhi rege shiri horo muno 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 wewe wegi ya weni wako wa. Na keheo ke mwani, na keheo ke mwani ya hile. Na tukithoreka gina tukithoreka dance group na nawe ni wa kiremirwo no hatike the auditions no nduka makoyo gi no tukufundithia nginya gukati kuinaga sasa ufundithia yo fundithia ni the kiria the expert ask the expert obvi the Olympic dancers. Dikoda ke jikale wadi sala mwarari di namba na kojareria ko ni kwenda kuingira group ini yo na ni getu kwandikithia we group member number 2 tondu ngwira di group ne na bebwe eni chairman secretary treasurer atiri gitu ingi munengera no nyu ya yangi mbuka mwe members na ni tukwa tukinyaria na inyu wega muno thini wa wini tukoria keho gi kya wini kya guthunguza na kya wini mugambo akwa ni mwega muno by the way. Na gwerio by the way tumicokeria toko tuki yinginegera VJ ruba wakwa nigetha akorwa giguthakira wiigue haria vocals yakwa sikinyite thini wa wini oh ne vocals nikira ni ruba ni complete ni nginya video yako dokorwa na we nike nutiga nikira na kongana tuki toma VJ. Yeah, emoji man. Yeah, baba, we just came to talk down. Ritima. Yeah, we're there. We're doing that. We're doing sing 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 zang zang. Did you say that you can? Me a talking in tongue. What is it? Can run, you can run, but you can never escape from the father son. You was there before the world began. What can't you see, you young man? Don't listen to the voice of the Satan. He's the one taking the human to them. He's the lion man. He's the hangman. He's the killer man. You can kill him spiritually, not physically with a gun. Man, talk a dance. When I do the choka dance, I do it for you. I do it cause you help me get through. It is true, true, true. It is true, true, true. Sing, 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 sing. When you do me that, me I feel it for the king. Sing, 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 sing. When me do me that, them have to say bad thing. Sing, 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 sing. When you do me that, me I feel it for the king. Sing, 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 sing. When me do me that, them have to say bad thing. I'm a go missing, hey man. Worship Jesse with a choka dance. This a family thing, a little better than my child. Bad man, we go pray for them in a trance. So don't change them ways and offices, see them a dance. Billy Dilly, just turn up, you look a silly silly. Una choka dance with people, so car Billy, hey man. Get to you, turn up, go silly silly. A cappella now with people, so Willy Willy. When I do the choka dance, I do it for you. I do it cause you help me get through. It is true, true, true. It is true, true, true. Nyumba yako, kwa nyumba yako, kwa nyumba yako. Utakaa miaka yote bila kuona panya. Kwa nyumba yako, kwa nyumba yako, kwa nyumba yako. Utakaa miaka yote bila kuona panya. Kwa nyumba yako. Mimi na mtepo kwa nene, amekuwa na mbembe, amekuwa na mbembe. Ah, we, watana
Molana Msalabani alilipa gharama Ameniweka salama Leo gina tosi ni nenema Uwe vio vio hii? Vio Sawa sawa Aa, itana le haro weboro wako toru weboro wako no gina agulege leo mozo li Kitaba bula mene SMS ya makana igiri Ikana tukore tukore kiriria Madu wakure mwana wadhe kathegi umuno hii Mie nda haoma Waini wako wawe igoro Ina kwari na mutongoria wa monoria Adole a kamera zige da akorua kinegele ubo Nigeza okorua kirutukania Nage kemu au siyo Niroge hii Sasa negeria reboru negeria reboru Negeria reboru negeria reboru Kaya gana jina jina muno Adu wakure mwena wa Facebook fanpage ya kwa Nwede gimono adu wakudi na breko ujari liya Webone uro ginya rohe tuwa kuwa huwa Bo, meginya rena ginya kere ya bisya. Lakira lu bolu. Otora ojera di za di na ganeke. 2230 lu bolu lu wala ka. Onya de kese mes ojere ojera lu bawa adua na te na jera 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 na muhuri siwa bisa ka ni ala ta ka. Ala ta. Kale ra inuka. Taka lu bolu inuka nega na hoto koina lu. Zara kasisemia kapungala Lori zara kasisemia kupeli kale Seta dire shanjema de la frikante Papa fololo Prere kera Pona bebeta laku Ayo leo kuna moto Kuna waka kuna moto Tuna kata mpaka chini Tuna wanafole na dance Tuna dance kanda ukili Tuna zitu kwa mikono Tuna buru kakangete Tuna zitu kwa katumbili Sifu mokosi My defender, Jehovah is the Kwa jina lake mimi niko Nani mwingine kama si Yesu jemedari Nani mwingine kama si Yesu jemedari Nani mwingine Nani mwingine Nani mwingine Nani mwingine Nani mwingine kama si Yesu jemedari Nani mwingine kama si Yesu jemedari Nani mwingine He's my defender. Jehovah Shammah. Manyunyu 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 many
mungumba.